na bii mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya kuvunja madhabahu ya mama inayokutesa, ibada kinyume na vifungo vya kizazi na matatizo ya kurithi. Achilia moto, achilia moto, achilia moto kila mahali, achilia moto, achilia moto kwa familia yako, achilia moto, achilia moto in the name of madhabahu ya mama yako yaweza kufanya maamuzi ya kufanikisha au kukwamisha maisha yako. Potofu inakatika, potofu inakatika, potofu inakatika, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, potofu inakatika, potofu inakatika, itatatatatata inakatika, ndio hiyo inakatika, inakatika, pokea mara moja ila kitofu inakatika, kitofu ya laana, kitofu ya mashetani, kitofu ya uchawi inakatika, inakatika, inakatika. Kila mtu kuna aina ya madhabahu imemwandama na inayo mtesa. Je, ni ndoa haupati? Je, ni uchumi haufanikiwi? Je, ni kazi? Umesoma ila haupati kazi? Je, ni magonjwa yasiyoisha na ya kurithi? Je, ulevi umekuandama? Baada ya mafanikio unafilisika? Je, utasa kutokana na kuharibu mimba? Sijawahi ishi maisha ya amani. Nisaliwa kwa watu wa mji, Mungu amepepa uchawi. Nimeamua kuokoka mimi, lakini wanijaribu kunipiga vita, wanirutishe nyumba kwa uchawi. Naona nimejaribu, wameleta uchawi mpaka kwangu. Mke wangu amemweka kwa laini ya uchawi, ameshika. Sasa mimi naangaika, moyo wangu nitaishije na mke mchawi? Jamani, mke wako sasa anakuroka. Mke amekubali kushika uchawi wa kwao. Sasa kwa miezi mingi sana tuongee, nimekataa mimi siongee na yeye kwa sababu amekubali kushika uchawi wa kwao. Watoto wangu sasa they are innocent, lakini sasa wako kwa hiyo vifungo. Alikuwa anapendwa sana huyu. Anapata wanaume wazuri, wote wanamwacha. Wanamwacha? Sasa yule ndampatia, utamwacha? Hawezi ka. Hawezi ka? Hawezi. Ulifunga ye wapi? Watoto wote wanatoka. Ulifunga ye wapi? Kulichukua nyota. Watoto umetoa wangapi? Umetoa watoto wangapi? Uliweka nini kwake? Toboa hiyo siri. Toboa hiyo siri. Uliweka nini kwake? Tulimfunga tu wa mtoto. Ule? Tulimfunga wakati alikuwa anazaliwa. Ulifunga na nini? Tulimfunga tukachukua nyota yake. Mkachukua nyota ya ndoa. Mama yako ndio anajua mateso yako, kwa kuwa anajua kila alilolipitia na alilolifanya. Je, mama yako alikuongelea nini ulipokuwa kwa tumbo? Mama yako alishirikiana na nani? Rafiki ya mama yako alikuwa nani? Mama yako alijiungamanisha na nani? Hivyo kumbe mateso na magumu unayopitia inaweza kuwa ni ya madhabahu ya mama yako ya kuharibu maisha. Watu wengi wanaenda chini kwa sababu wazazi wao, mama yako ako na maagano, mke wako ako na maagano, msichana wako ako na maagano. Round hii tunavunja madhabahu ya mwanamke. Why? Licha ya kwamba Samsoni alikuwa very very powerful man, alikuwa powerful kwa spiritual, powerful kwa mwili, powerful kwa kuangaliwa, lakini Delila alimweka chini kwa sababu ya madhabahu ya mwanamke. Wakati wewe unaposaliwa, kitovu chako haikukatwa wala haikutiwa chumvi wala haukuoshwa wala haukutiwa nguo. Ile maandiko inazungumza vitu nne ambazo ni very powerful, ambazo ni very very powerful, ya kwamba wakati wewe ulisaliwa, kitovu chako haikukatwa wala haukuoshwa wala haukutiwa nguo kabisa, na hakuna jicho iliyokuhurumia. Hiyo ni maandiko. Sasa unapoangalia vitu zote nne, inahusika sana na kusaliwa kwako, na haukusaliwa na mwanaume, ulisaliwa na mwanamke. Madhabahu ya mama yako inanena nini juu ya maisha yako? Madhabahu ya mama yako iko na uwezo gani kwako? Mwanamke ndiye anapeana habari kwamba nimebeba mtoto. Sasa mama anaweza kusema amebeba mimba akaua ule mtoto. Unaweza kujidai wewe ndio firstborn, lakini wewe si firstborn.
Unaweza ujidai wewe ndio lastborn, lakini wewe si lastborn. Why? Kwa sababu katika maisha yako unaweza ona ya kwamba you are firstborn, unadhani ni hule, lakini sio huyo. Huyu msichana ametoa mimba zaidi ya tano, huyu msichana ametoa mimba zaidi ya tatu. Kwa hivyo madhabahu ya mama ni very strong katika ulimwengu wa kimwanadamu. Mama yako ako wapi? Aliongea nini ulipokuwa kwa tumbo? Labda akitembea aliongea nini? Uliposaliwa aliongea nini? Ulipokuwa mtu mkubwa ameongea nini? Ulipokuwa mdogo aliongea nini juu ya maisha yako? That's why niko katika mlima huu nilete mafuta hapa, ili ya kwamba tarehe nane Kenya nzima na outside Kenya wamiminike hapa, ishara ya kwamba hakuna siku hata moja, narudia tena, hakuna siku hata moja madhabahu ya mama yako itakutawala. Nataka madhabahu ya mama yako iwe ya baraka, madhabahu ya mama yako iwe ya ushindi, madhabahu ya mama yako iwe kitu kizuri, madhabahu ya mama yako iwe ni ya kuiga, uone mabadiliko, uone power, uone nguvu, uone mabadiliko. Maana madhabahu ya mama yakiwa sawa, Mungu aliniambia madhabahu ya mama ikiwa sawa, madhabahu yako itakuwa sawa. Madhabahu ya mama ikiwa sawa, madhabahu yako itakuwa sawa. Madhabahu ya mama ikiwa sawa, maisha yako yatakuwa shwari. Wale mko hapa, nguvu siko hapa nyingi sana, sinaenda kushuka za kipekee. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako, waganga hawana nafasi kwa nyota yako, wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Wale mko hapa mbele, vuta hewa mara ya kwanza, vuta hewa mara ya kwanza. Wale mko hapa, jikaze kabisa, shika mwenzako, shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka hapa kama siku ya Pentekoste. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in, out. Mara ya pili. Breathe in, out. Mara ya tatu. Vuta, vuta, vuta. Oh my God. Oh my God. Kile natafuta, natafuta mtu aamini the process. Now trust. Licha ya Samsoni alikuwa na nguvu mingi, lakini madhabahu ya Delila ilimweka chini. Licha ya kwamba Adam alikuwa mwanaume peke yake, madhabahu ya Hawa ilimweka chini, akaongea na nyoka. Madhabahu ya mama ndiyo inayoongea, maana mama ndiye anayebeba mimba miezi tisa. Basi chunguza maisha yako kama mwanadamu. Kwa mama yako kuko aje? Kwa mama yako kuna nini? Na kwa mama yako kuna kitu gani? Lazima tuwe macho na tuangalie na tuweze kujua madhabahu ya mama yako iko aje na maisha yako iko aje. Mama, nakuponya leo, utakimbia kama mtoto mdogo. Amen. Nakuponya tu saa hii. Amen. Wangapi naamini atapona saa hii? Amen. Utapona tu saa hii. Amen. Alafu nilienda nikifungwa nikapimwa sukari, nikaambiwa sukari iko juu, pressure iko juu. Nikikunywa hizo ndawa sasa. Uliambiwa? Nikikunywa ndawa sasa. Uliambiwa na nani? Na daktari. Unaweza kukubali nikuambia? Apostle niambia, na mimi siamini kama niko na sukari na pressure. Nauliza swali, uliambiwa? Niliambiwa. Utakubali nigeuze maneno nikuambie? Apostle geusa. Imeisha. Amen. Sukari amen. Imeisha. Amen. Pressure imeisha. Amen. Uchungu wa mguu umeisha. Pokea uponyaje. Amen. Amen. Acha lale. Acha lale hapo. Naachilia uponyaje kwa hii mguu ambaye shetani anataka kulemaza. In Jesus name. Amen. Mwamshe. Tembea mama. Tembea. Tembea mama. Kuja baba. Ay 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 ay. Ninge kwa wote kesimama na sema yeye. Ibarikiwe jina lako, ibarikiwe jina lako, ibarikiwe jina lako, ibarikiwe jina lako, ibarikiwe.
You're okay? I'm okay. Wow. Hebu tembea nione mama. My, my. Bali yeshe makodi mazuri jamani. Ay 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 ay. Nimeteseka kutoka 2012. Sasa nimeteseka. Unaona kitu cha kwanza tulisema sukari tumemaliza. Pressure tumemaliza. Uchungu wa mguu tumemaliza. Bali yeshe makodi jamani. Wow. Yule ulipona hapo ulikuwa umeshikwa na watoto na wasichana wako? Wow. Kwaje sasa? Ni mimi. Jana nilienda nikapimwa sukari ilikuwa 9.1. Pressure ilikuwa 135/84. Hiyo ni normal ama si normal? Hiyo ni normal. Hiyo ni normal. Hiyo ni normal. Na ulikuwa umeambiwa pressure iko juu? Ilikuwa juu 167. Sukari ukaambiwa iko juu? Sukari ilikuwa 20. Nikumbuka mtazamaji nikiambia huyu siku hiyo aliponea hapa. Nikamwambia sukari mteja. Pressure mteja. Na amepona. Pata Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama. Mungu akubariki sana. Unajua kama hii uponyaji na miunjisa ndio itasababisha niende mlimani, nitaenda. Kitovu cha mtoto uzaliwa kama kimeshikana na kitovu cha mama. Hivyo basi, mtoto anapokuwa ndani ya tumbo huwa anakula chakula kupitia mama. Je, kama mama alikunywa pombe? Ulikunywa pombe? Mama kama aliiba ukiwa kwa tumbo, ulibeba roho ya wizi. Je, ndoa inakusumbua? Shida ipo kwenye madhabahu. Je, mafanikio yako hayaonekani? Shida ipo kwenye madhabahu. Je, kazini mambo hayaendi? Shida ipo kwenye madhabahu. Je, watoto hawakuheshimu? Shida ipo kwenye madhabahu. Akipimwa aonekana ngi ugonjwa. Anaumwa, anaumia, usiku analala. Na achilia uponyaji. Permanent healing. Acha lala. Acha lala hapo. Lale pale. Amshe sister. Wacha uone dadako vile atakuwa. Simama mama. Toa hiyo leso. Mama tembea. Tafuta uchungu. Tembea. Tafuta uchungu. Tafuta uchungu mama. Haya Yesu makofi. Tembea mama. Tembea mama. Ya. Tembea mama. Hey! Simama soma ye. Shakata ya bakataba. Oh my God. Sister. Uliza sister yako akwaje? Kwaje? Niko poa, nimepona. Ili mafanikio lazima uabudu katika madhabahu sahihi yenye upenyo wa baraka zako. Hata kama maadui zako wataondolewa au mapepo kukemewa, huwezi kufanikiwa kama haujaivunja madhabahu yote yanayokutesa. Utakuwa na ibada kubwa ya kupanda hapa kwa madhabahu. Unaona hii madhabahu hii? Hii madhabahu inaongea. Madhabahu hii huwa inafanya kazi. Kama wewe uko na madhabahu, lazima madhabahu yako yawe strong. Maana madhabahu ikiwa haiko strong, hautakuwa strong. Mimi nimefanywa strong kwa sababu madhabahu Mungu aliyenipatia ni strong. Mimi nimefanywa rich kwa sababu madhabahu Bwana aliyenipatia iko na roho ya utajiri. Mama, kuja. Hey! Mama, Yesu anaweza jamani. Huyo yule mama tulimuombea 2019 akiwa na kansa. Alikuwa anasema umena na sima. Haya, haya. Mama. Hey, Bwana asifiwe sana. Ndio Yesu. Hey. Habari Mombasa? Salama baba. Bado nakula sima na umena? Kila kitu. Kila kitu. Kansa ilienda kabisa? Kabisa na shule. Bwana asifiwe sana. Hey. Jioni hapo sasa. Wow. Wow. Unaona hii ilikuwa 2019. Yes. Ndio nilikuwa tumehamia hapa, TV ilikuwa mpya. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa ya shingo huku. Ni mimi pastor. Kutoka Mombasa? Yeah. Kai, kansa ilikuwa ya wapi kwanza? Kulikuwa na throat cancer stage 3B. Ilikuwa na throat cancer stage 3B. B, yeah. Aha. Sasa mimi nilivyokuona nilichukua imani. Nikaja, nikaombewa, ukaniambia mama kansa huwa tunatibu kama mchezo, na kweli niliamini. Nilikuambia tunatibu kansa kama mchezo. Kama mchezo, uliniambia pale wanonwa. Alikuwa ongei, alikuwa anaongea he. Nikamuuliza ni nini kansa? Kansa eh, nikacheka nikamwambia kansa tunaponyanga kama nini? Kama mchezo. Kama nini? Mchezo.
kanza tunaponya kama mchezo tu. Hata naweza nikacheka. Nikakupiga kofi. Pa! Nasema niko mgonjwa poso amenipiga kofi, si kofi. Sema amen. But now unasikia hii sasa mwili wako? Nasikia vizuri, nakula kila kitu mpaka sima na umena. Mpaka zima na umena. Bas, unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 8 Septemba 2024 wakijiungamanisha na madhabahu ya Mungu kupitia nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko, kwani Mungu atakuwa akimtumia kuvunja madhabahu ya mama inayokutesa. Nabii atapeana mafuta ya kupambana na madhabahu yanayofanya maamuzi ya kukwamisha maisha yako, mafuta ya upako aliyoyaombea mlimani, na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu. Pia vile vile kukuombea maombi ya kuvunja madhabahu yote yanayokutesa katika jina la Yesu. Hii mafuta ndio ninaweka huku ya kuvunja madhabahu ya mama yako, madhabahu ya mama. Family simefungwa na madhabahu ya wanawake, madhabahu ya mama. Mama yako alinena nini? Samueli wa kwanza 1:10. Ana akamunena baraka Samueli, akasema ukinipa mtoto utakuwa mtumishi wako. Samueli wa kwanza 1:20. Maandiko yanasema na yule mama akapata mtoto na akampeleka kwa madhabahu ya Mungu. Mama yako alikunena nini? Mateso mengi yako kwa family na yako kwa watu ni kwa sababu ya kwamba mama alinena mabaya, ama mahali mama ametoka kuna madhabahu. Bwana amerejesha nguvu zake. Acha alale pale. Acha alale pale, atakuwa na nguvu za kutosha. Mweke alale pale. Pole pole hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Baba, ninaponya mama huyo. Muponye ili utukufu wako Bwana uonekane. Amuka mama, mwamshe pole pole. Mwamshe pole pole. Amuka mama. Amuka free. Amuka. Simama. Naweka miguu yako yote nguvu kwa jina la Yesu. Amina. Simama mama. Kunya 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 mama. Meza. Tumbo inanyamaza saa hii. Meza ingine. Aya. Angalia mwili wako sasa. Nasikiaje? Mwana kwa miezi mbili. Miezi mbili. Miezi mbili. Wewe mama alikuaje? Sumuulize. Sasa hiyo hata. Wewe unamuona alikuaje? Sio ulikuja kama umemshika? Akuwa na nguvu kamili. Alikuwa weak sana, hata kuna time usiku alikuwa na paralysis anakauka for 30 minutes. For 30 minutes. Mama yeah. Sasa ukoaje? Hebu tutembee kama mtoto, tembea haraka. Tembea twende hivi. Tembea mama. Tembea mama. Wapi shamba la migogoro? Yule Yesu wa Galilaya. Yule Yesu ametenda tena. Mzee, mama kwa hii sasa? Si yako sawa. Eh? Asi yako sawa. Amekusumbua muda gani? Eh? Amesumbuliwa na ugonjwa muda gani? Uvo, ilikuwa mwezi wa nane. Kuanzia mwezi wa nane? Alikuwa anasema kichwa inauma mpaka miguu chini. Then akiendelea kuumwa mpaka alikuwa anakauka, anaisha kabisa mena. Ukimuleta hapa alikuwaje? Eh? Ukimuleta hapa kanisa alikuwaje? Nilikuwa tu namshika mkono, hakuwa na nguvu. Hakuwa na nguvu. Juni kitu ilikuwa mamkia kitu saa 4 usiku inamsumbua mpaka saa 9. Kama urembo. How do you feel now? Sasa niko sawa. Sasa niko sawa. Sasa niko sawa. Nimeona unajua kusakata ngoma bwana. Hai kabisa. Sasa operation hii ya kuvunja madhabahu ya mama inayokutesa itafanyika Jumapili ya tarehe 8 Septemba 2024 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU, ghorofa la 7, karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Makueni, watu wa Kibambungoma, watu wa Kakamega, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wa Nairobi, usikose kuhudhuria. Wote mnakaribishwa.